Mimi niseme na nimesema mara mingi ya kwamba uchaguzi wa naibu wake rais, yani running mate wake, ni uchaguzi wake mwenyewe binafsi kama deputy president. Na nimeona ya kwamba kumekuwa na mazungumzo mengi sana katika nchi ambao wameweka jina langu mbele na wengine, ya kwamba tunaweza kuwa manaibu wa rais. Mimi niseme itakuwa ni a great honor kwangu kama naibu wa rais angenichagua, kwa sababu kuwa wewe ndio unazungumziwa, hata kuzungumziwa tu ni heshima kubwa sana, kwa sababu tuko watu wengi Kenya, na kama wewe ndio uko front runner, it's a great honor. So mimi nikipewa kazi hiyo, na tumeongea na wenzangu hapa, wamenipa roho na wanaomba sana, kwa sababu tumesikia upande ule mwingine waweza kuchukua mmoja wetu. Kwa hivyo mimi umewasikia wenyewe vile wamesema, lakini ni mimi nimesema kwa upande wangu itakuwa ni heshima kubwa sana kutoka kwa naibu wa rais. Tumekusanyika hapa kama viongozi wa UDA ambao walichaguliwa kuwania viti tofauti katika kaunti yetu ya Kirinyaga. Na kwa nini tukutane? Tulikuwa tumengojea maneno ya nomination iishe, alafu tupange vile ambavyo tutaingia kwa ground. Na kabla kwenda ground, tulisema ni vizuri tuzungumze pamoja. Tumekubaliana kama team ya UDA ya kwanza, tutafanya kazi pamoja na tutakuwa kama team moja, na tutakuwa tukiuza suti katika kaunti ya Kirinyaga, kutoka kiti ya president, ya governor, ya senator, ya women rep, ya members of parliament, na mpaka ya MCA. Tutakuwa tunasimama pamoja na tunafanya campaign pamoja. Na pia tumepatiana hakikisho ya kwamba tutafanya bidii mpaka viti zote za Kirinyaga County ziende kwa chama ya UDA. Pia tumeongea kuhusu presidential vote na turnout, na vile tutapanga campaign ndio watu watoke nje wapige kura mwezi wa nane. Na tumeongea kwamba tunataka turnout yetu ipite over 95%, na pia kura zake William Samoei Ruto na timu yetu ziwe pia ni 95% kwenda juu. Kwa hivyo hivyo ndivyo tumepanga, na tumeongea mengine kuhusu kaunti yetu. Tunafungua command center ofisi yetu wiki ijayo, ndio tukue na mahali ambapo tutakuwa tuna coordinate campaign. Kwa hivyo wale ambao wamekuwa wakisherekea kwa sababu walikuwa wenyewe kule kwa kiwanja, tunawaambia wajitayarishe, tukutane kule kwa ground, kwa sababu timu ya UDA inakuja na sisi tuna imani ya kwamba viti zote tutachukua. Asante.